mimi natahadharisha treasury ya kuwa waache kucheza na pesa ya CDF. Pesa ya CDF lazima ikuje in a timely version, lazima ikuje wakati ambao inatakikana, lazima ikuje ile ile kiasi ambao inapatikana. Tumechoka saa yote kuwapigia magoti. Magoti yetu sasa inauma na hatutapiga magoti tena. Sasa vile tutafanya, tutatumia ile lugha ambayo tunajua mnajua. Na hiyo ndio tutafanya. Kwa sababu tumechoka mambo saa yote kuitisha pesa ya CDF. Na hii pesa ni only 2.5%. Mnaiuliza nini? Na mko na 97.5% ambayo mnataka kujua, mnataka kufanya vile mnataka. So pesa ya CDF iache kuchezewa, iache kuwa delayed, ndio inasaidia watoto wetu, ndio inaleta maendeleo katika ground. Hatutaki ichezewe hata kidogo.